Kwa sababu Founder TZ nicho kuja kugundua yeye, walikuja wale migambo wakatuambia tujafuata sheria. Yaani pale nilivyoona pale, yani alikuwa anataka atumie ile chance ili kumdidimiza Founder TZ. Mimi kama Musa naweza kutumia vifaa vya studio kama vile kompyuta, gimbo, najua kuitumia kamera. Ni vitendo ambavyo mzazi, mlezi au mwalimu. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Focus Digital TV? Kwa mara nyingine tena nimekutana na Musa Zesani, mtoto ambaye anafanya vizuri sana nyanda za juu kusini kwenye muziki wa Bongo Flava. Nipo naye kwa mara nyingine. Mambo vipi? Poa. Uko shwari kabisa? Ndiyo. Tumekutana tena kwa mara nyingine. Kwanza hongera, umependeza. Asante. Nataka nijue nani ambaye huwa anakuvalisha au anakudesign ukiwa unaenda kwenye shows, ukiwa unaenda kwenye, ukiwa una shoot au kama unakuja kwenye interview kama hivi. Nani ambaye huwa anakuvalisha? Momagic. Momagic ndo nani? Ni mtu ambaye anatutungia nyimbo, huyo anatudesign nguo. Ndio kazi zake hizo kuu mbili, na kutaja location za kwenye muziki, ndio hizo hizo. Ndio kazi zake. Ningependa uchangamke kidogo bwana mshikaji au vipi eh? Ndiyo. Changamko kwa sababu sijakuzoea hivyo unajua. Sawa. Musa Zesani, mara ya mwisho uliniambia ulikuwa darasa la 3 Sasa hivi upo la ngapi? La 4. La 4. Ukiwa shuleni, wanafunzi wenzio wanakuchukuliaje? Kizingatia kwamba wewe ni msanii na unafanya vizuri, so wanafunzi wao wanaishi nao vipi ukiwa shuleni? Naishi nao tu kama wanafunzi wengine. Hakuna ile kwamba kukujua sana kwamba ni star nini? Haikuletei shida hiyo? Hainitei. Kabisa? Au unawavimbia kule wanafunzi wenzio? Hamna. Hamna, usimsha kuwa mtu maarufu tayari? Hamna. Au sio? Walimu wanasemaje kuhusiana na kipaji chako? Wananiambia tu ongea basi, yani nafanya vizuri. Ndiyo. Sawa, na umeshawahi kuperform tukio lolote labda shuleni? Ndiyo. Ilikuwa tukio gani? Graduation. Nataka nifahamu, baada ya kuperform, wanafunzi wenzio walikuchukuliaje? Wanafunzi walivyonichukulia? Yeah, umetoka pale tu umeshuka stage ni pale. Musa sasa akawa ni mtu mwingine, ilikuwaje kwaje baada ya? Walikuwa wananichangamkia, yani labda umeimba vizuri, wakanitunza. Ndio hivyo. Walikutunza kama shingapi? Nyela nyingi. Ndio. Kwa hiyo pale umaarufu ukaongezeka mara mbili. Ndio. Na walimu pia walisemaje kuhusiana na kipaji chako? Waliniita wakanipongeza, lakini waliniambia nisisahau shule. Miezi mitatu imepita, umeachia wimbo wa Wanda. Na ule wimbo umeimba Kiingereza mule ndani. Ulishirikiana na Tifa? Ndio. Sawa. Wazo au idea ya wimbo huu wa Wanda imetoka wapi? Ilitoka pale tulipokutana, mziki wetu unaenda mpaka nje. Kwa nini tusiimbe Kiingereza? Ndio tulipokuja kugundua. I wonder, yani nashangaa how it go vinavyoenda. Nani ambaye alikuandikia mistari au uliandika mwenyewe? Aliniandikia Momagic huyo. Momagic. Kwa hiyo Momagic anakuandikia, anakudesign pia, si ndio? Na aliandika mistari yote mpaka ya Tifa alimwandikia Momagic. Ndio. Sawa, sasa nataka tupige story hapa. Uniambie wakati una rekodi huu wimbo wa Kiingereza studio pale. Nataka zile story zile tu share hapa. Ilikuwaje, changamoto zilikuwaje kuimba Kiingereza? Niambie moment ilikuwaje. Ilikuwa nzuri. Ilikuwa tu nzuri. Ile kurudia rudia? Hamna, kwa sababu mwenye nasoma ni shule ya Kiingereza, kwa hiyo nishazoea. Kiingereza. Au mzumbua producer? Hapana. Amerekodi nani? Producer Tini Vibes. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna watoto ambao wanafanya vizuri sana. Kuna Dogo Sila, kuna Founder. So kati yao wawili, nakumbuka pia Dogo Sila aliposti clip yako ambayo tulifanya mojiano. Ilikuwa ni kama dongo kwenda kwa Founder TZ. Kwanza nataka nijue alivyo kuposti. Uliona kwanza? Ndio. Uliona. Wewe ulijisikiaje vile Dogo Sila kuweza kuposti? Najisikia tu kama mimi ni people basi. Unajisikia kama? Mimi ni. Yaani. Unajisikia vizuri au unajisikia? Yaani pale nilivyoona pale, yani alikuwa anataka atumie ile chance ili
yani kumdidimiza Founder TZ. Ndio ile chance ilipo kuwa. Sawa. Na sasa baada ya kukuposti, nataka nifahamu pia kati ya Dogo Sila na Founder, yupi ambaye unamfuatilia sasa hivi? Founder TZ. Kwa nini Founder TZ? Kwa sababu Founder TZ anaimba muziki ambao unaelimisha zaidi. Na Dogo Sila je? Namfuatilia naye lakini sio sana yani kivile. Hapa umekuwekea Founder TZ, umekuwekea Dogo Sila, ufanye naye ngoma mtu mmoja, utamchagua nani? Huyo Founder. Kwa sababu Founder TZ nilichokuja kugundua yeye, yani yeye haimbi kwamba kubagua sijui watu nini. Nilichokuja kugundua yeye anaimba vitu ambavyo vinaelimisha zaidi. Ndoto yako kubwa ni kufanya kazi au kolabo na msanii yupi? Unaishi kwamba nikifanya kazi na msanii hapa mimi tayari nusu ya ndoto zangu nitakuwa nimezitimiza. Msanii yupi? Mario. Kwa sababu gani Mario wakati wapo wengine ambao wanafanya vizuri? Kwa sababu yeye muziki wake akiimba akitoa na video yani una hit sana yani. Hata mtoto akiusikia alikuwa anakula anaweza kusimama akaanza kucheza. Dunia sasa hivi ina vitu vingi sana na tunakutana na marafiki wa aina tofauti tofauti. Kila rafiki na tabia yake, si ndio? Sasa kuna watu watatu. Mtu tunazungumzia sasa ulimwengu huu wa umaarufu. Mtu anayechora tattoo, mtu anayesuka. Mwanaume namzungumzia, mwanaume anayechora tattoo, mwanaume anayesuka na mwanaume anayevaa heleni. Yupi ambaye hawezi kuwa mshikaji wako kabisa kati yao? Anaitwa tatu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Muislamu, alafu Uislamu hautaki kuchora tatu. Kwa hiyo huwezi kabisa kuwa karibu na mtu ambaye anachora tatu. Kwanza wote siwezi kuwa nao. Kwa sababu mwanaume gani anasuka na mwanaume gani anavaa hereni? Wewe huwezi kabisa kuja kuchora tatu au labda director anakuambia bwana hapa nataka ufanye unyama huu hapa kuchora tatu ili akufutika ili ushuti video. Wewe utalichukulia? Amna, hata ukichora hata neno lile la Kiislamu hivi na tatu utakiwi, yani tatu utakiwi tatu. Sawa, kwa mara ya kwanza kabisa unaingia redioni. Baada ya kutoka pale redioni ulijisikiaje vile watu ambavyo wanakuambia bwana tumekusikia redioni? Ile wewe ulijisikiaje? Nijisikia vizuri. Na wakati ulikuwa redio gani kwa mara ya kwanza? Ibon FM. Na ulivotoka watu ulipokea simu tofauti tofauti, yani ulipigiwa simu, I mean kwamba mtu anayekusimamia alipigiwa simu nyingi kwamba tumemsikiliza Musa redioni? Ndio. Unakumbuka wimbo gani ambao mlienda kukutambulisha? Wemako. Unaitwa? Wemako. Ule wimbo wa tusherekee alishuti director Noroskidi? Ndio. Niliona video nzuri sana. Na mlishuti. Sasa mlishutia wapi kwanza ile video? Nataka nifahamu. Posta. Wakati mnashuti, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo? Changamoto kuu na kubwa ni walikuja wale migambo wakatuambia tujafuata sheria, kibali hatujakata na vinginevyo. Kwa hiyo ikatubidi tuache kushuti twende tukakate kibali ofisini, tukakata. Ilichukua ni muda kidogo, ndo mali tukashuti mpaka usiku ndo taweza ulipokuja. Ndio. Ile haikuwatoa mudi ya kufanya kazi? Hamna kukata tamaa. Ndo main point hiyo, hamna kukata tamaa. Hata kama tungekata tamaa tungekuja tena kesho, tungerudi, tungekuwa tushakata kibali tungerudi tena. Mbali na kipaji chako cha kuimba, una uwezo gani mwingine? Mimi kama Musa naweza kutumia vifaa vya studio kama vile kompyuta, gimbo, najua kuitumia kamera, fogi, droni na vinginevyo. So unanipiga kamba ndugu yangu? Hamna. Sasa hivyo vitu vyote wewe umejifunzia wapi au unajifundishia wapi? Nyumbani. Ndio. Na nani ambaye huwa anakufundisha? Nyumbani. Noroskidi yule director wangu,
baba, ndio. Kwa hiyo hapa nikikuletea kamera hapa, nikwambia labda unifungie kwenye gimbo, unaweza kabisa kuifunga na ikawa ipo vizuri kabisa na ikafunga na nakushuti wewe mwenyewe ulipokaa hapo. Una shoot? Ndio. Kabisa? Ndio. Hatari, ushawahi kushuti kitu gani? Nyumbani na shuti. Kama vile yani labda mdogo wangu yule anaimba na mshuti. Mdogo wangu pale mcheza mpira na mshuti anavyocheza mpira. Na vinginevyo. Lakini ninavyofahamu gimbo ni nzito. Wewe unaweza kuhimili kuishika gimbo kwa muda gani? Mimi. Hata lisaa kwa sababu mazoezi pisha pumu. Moza muongo. Moza muongo. Gimbo uweze kushika kwa nusu saa, ni nzito ile gimbo. Mimi kwa sababu nafanya mazoezi. Kweli? Mpira wenyewe ule ni mazoezi. Mimi nacheza mpira, ni mazoezi yale. Unavyokimbia kimbia vile pisha hapo napiga. Nyumbani kuna studio. Wewe studio kuwepo nyumbani inakusaidia nini kama msanii? Mimi inanisaidia, waliona baba na mama ni vyema kunitengenezea studio yangu nyumbani kwa sababu kuepuka kujifunza yale mambo mabaya ambao kule utakuta mtu anaingia kavaa vibaya, mtu kaingia anavuta sigara na kunywa pombe. Ndio maana wakasema ni vyema akanitengenezea nyumbani kuepuka vile vitu. Kama vipi? Kunywa pombe, kuvuta sigara, kuvaa nguo ambazo hazina maadili. Jamii yetu sasa hivi kumekuwa kuna ukatili kwa watu wazima na watoto pia. Kwa wewe kama mtoto, mtu akikwambia ukatili kwa watoto, unaelewa nini? Ni vitendo ambavyo mzazi, mlezi au mwalimu anamfanyia kitendo ambacho kinamuumiza mtoto kimwili au kiakili. Kwa mfano, kubakwa, kulawitiwa, kunyima chakula, kubaguliwa katika familia, kulala nje na shuleni, kupiwa mtoto mdogo viboko vingi. Sasa kupitia sanaa yako, wewe kama msanii, utahakikisha vipi unatoa wimbo au unatumia sanaa yako kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya ukatili kwa watoto? Mimi kama msanii nitaimba au nitaigiza matendo halisi ambayo yanamuumiza mtoto kiakili au kimwili. Ndio.